Habari ndugu zangu, na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo nao jambo moja, inaendelea nao sehemu ya pili ya kumkabidhi Bwana njia zako. Sasa jana nilieleza kidogo kwa habari ya kitu cha kwanza kabisa kwamba kumkabidhi Bwana njia ni nini. Jana nikakuonyesha kwenye Zaburi 37:5, mkabidhi Bwana njia zako, naye umtumaini, naye atafanya. Nikakwambia kwenye habari njema inasema hivi, umkabidhi Bwana njia zako, naye umtumaini, naye atakufanikisha. Nikakwambia kumbe kumkabidhi Bwana njia zako ni kuwa tayari kuongozwa na Bwana katika kila namna. Kumkabidhi Bwana njia zako ni kuijua njia ya Bwana au kuiachi, kumpa Bwana njia. Mwanadamu aliyemkabidhi Bwana njia zake ndiye mwanadamu anayeweza kuyaishi maisha ya kumtafuta Mungu. Ndiye mwanadamu anayeweza kuishi maisha ya kuifurahia dunia hii. Ukiona huwezi kufurahia dunia hii, si kwa sababu ni nyingine yote, ni kwa sababu njia zako bado hujamkabidhi Bwana. Ukisoma Kutoka 33:14-15 mpaka 18 utaenda 14 na 15, Musa anasema hivi. Musa aliomba Mungu amjulishe njia zake. Bwana anamwambia Musa, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Lakini mwanaume Musa, kwa sababu alikuwa anajua kwamba bila kwenda katika njia ya Bwana siwezi kutoboa, Musa anajibu hivi, mstari wa 15, usinichukue hapa au usituchukue hapa kama uso wako hautoenda na sisi. Na ukisoma Kutoka mstari wa 40, sura ya mwisho kabisa, mstari wa mwisho kabisa, anasema walisubiri wingu lije ndipo walienda. Kwa lugha rahisi, au Musa hakukubali kufanya lolote bila uso wa Mungu kwenda naye. Kwa mtu aliyemkabidhi Bwana njia zake ni mtu ambaye uso wa Mungu unakwenda pamoja naye. Lakini nikakuonyesha output ya kumkabidhi Bwana njia zake. Zaburi 37:6. Nilikwambia Bwana, ukimkabidhi Bwana njia zako, Bwana anaitokeza haki yako. Bwana kwa lugha nyingine anaanza kuintervene kwenye maisha yako. Lakini pia ukimkabidhi Bwana njia zako, anaitokeza haki yako kuwa nuru. Atakuonyesha utukufu wake na uso wake kwenda pamoja na wewe. Utayajua mapenzi yako, mapenzi ya Bwana. Ukiyajua mapenzi ya Bwana, umetoboa kwenye maisha. Ukimkabidhi Bwana njia kwa